Wanawake wengi maeneo ya vijijini hujikimu kimaisha kwa kutegemea kilimo au uvuvi. Fedha wanazojipatia kwa kuuza mazao huzinufaisha familia nzima. Wakati ambapo wanawake wanajitihada za kijasiriamali, mara nyingi wanakabiliwa na changamoto zinazofanana pale wanapojaribu kujiendeshea biashara wenyewe. Wanawake wanaojishughulisha na biashara ya samaki nao pia wanakabiliwa na changamoto kama hizo. Kwa kuunda vikundi ili kuendeleza harakati za maisha, wanawake wanamudu changamoto nyingi kama tutakavyoona katika chama cha wanawake wachakata samaki cha Kiindi cha huko Uganda. Chama hicho kilisajiliwa mwaka 2010 na kina jumla ya wanachama 60. Wengi wao wakiwa wanawake. Katika chama hicho wanawake wamegawanyika katika vikundi vidogo vidogo vya wanawake 15, na kila kikundi kidogo hujishughulisha na ununuaji, ukaushaji na uuzaji wa aina fulani ya samaki. Wanachama wote hukutana kila Jumatano na kila kikundi hutoa taarifa kwa chama kuhusu matokeo ya shughuli zao walizofanya. Baada ya kupata mafunzo kuhusu udhibiti wa upotevu wa baada ya mavuno na thamani ya samaki, wanawake wa Kiindi walibaini kwamba wasingaliweza kuzishinda changamoto kila mmoja peke yake. Sababu inayonifanya kuatia moyo kujiunga na vikundi ni kwamba watu mnaweza kupata msaada na kushirikiana katika kukabiliana na changamoto ambazo mtu hawezi kukabiliana nazo peke yake. Wanachama wote wanakabiliwa na changamoto zinazofanana kama vile kipato duni, ubora duni wa dagaa wa bichi, ushughulikaji hafifu wa dagaa na usafi wake, ukosefu wa teknolojia sahihi kuimarisha ubora wa samaki, na ukosefu wa maarifa kuhusu kuongeza thamani ya kudumu kwa bidhaa sokoni. Mafunzo hayo yalisaidia kuangazia changamoto ambazo wanawake walitaka kuzitatua ili kupata manufaa ya kushirikiana na kwa pamoja kutatua ufumbuzi. Ni jambo bora zaidi kuliko kuwa peke yako, kwani ni vigumu kujifunza chochote ukiwa pekee kazini. Kwa namna hiyo, mtu hawezi kupiga hatua za maendeleo. Sababu ya pili, tuliona kwamba kushirikiana kungesaidia kupata masoko ya pamoja kama tunafanya kazi pamoja. Pia kama tukiwa katika umoja, tutakuwa tukishauriana. Sababu ya pili, tuliona kwamba kushirikiana kungetusaidia kupata masoko ya pamoja kama tunafanya kazi moja. Pia kama tukiwa katika umoja, tutakuwa tukishauriana. Walianzisha umoja na kuchagua viongozi wao kidemokrasia. Kwa uongozi mzuri, wanawake waliweza kujadiliana kwa kina na wavuvi ili kupata dagaa wenye ubora wa juu zaidi. Kwa kuwa hakuna mwanachama aliyekuwa na fedha za kutosha kuwekeza kwenye biashara ya dagaa iliyo na ubora, kikundi kiliamua kuanzisha chama cha kuweka akiba na kukopa. Kwanza kabisa, haikuwa rahisi kuwashawishi wajumbe wengine kuanzisha chama cha kuweka akiba na kukopa. Kila mmoja aliona chama hicho kama kitisho, lakini baadaye tulipojaribu na tukafanikiwa, wazo likakubalika. Kila mmoja alijiwekea akiba kutoka kwenye kujibana kwao, kila mmoja alileta katika kikundi cha kuweka akiba. Kwa hiyo tuna huu mpango wa akiba umetusaidia sana. Unapokuwa na tatizo, unapoungua, wajumbe wengine wanakusaidia. Unapohitaji fedha za kazi fulani, unapata fedha kiasi, jambo ambalo huwezi kufanya ukiwa peke yako. Huku wakiwa katika kikundi, walianzisha pia biashara ya kukausha dagaa katika vichanja vya juu. Pia wanatumia matanuru ya kisasa na ya kizamani kukausha aina mbalimbali za samaki kwa moshi, wakiwemo sangara, perege na dagaa. Kuimarisha ubora wa samaki kumewawezesha wanawake kulenga soko bora zaidi, wakati huo huo wakianzisha na kujaribu bidhaa mpya kama vile dagaa waliokaangwa na kufungashwa ambao wanaweza kuliwa kama kitafunio. Pia wanaongeza thamani kwa kuandaa dagaa waliokaushwa kwenye mchanga, dagaa waliokaushwa kwa moshi na kuwekewa viungo, dagaa wa kitafunio na dagaa wanaosagwa kuwa unga. Hamtojutia kuanzisha biashara ya samaki
na mkishirikiana pamoja kama wanawake, huo ndio ushauri ninaowapa. Mpango huu wa kuanzisha biashara anuai umewawezesha wanawake kupata bei nzuri kwa samaki na kuongeza kipato chao. Sasa wanapata masoko zaidi na kuwafikia wanunuzi wa aina tofauti. Hata watoto hupenda bidhaa zao. Baada ya kuelewa manufaa ya kufanya kazi pamoja katika kikundi, wanawake wa Kihindi pia walianza kuwafundisha wengine ili kuwasaidia uimarishaji wa samaki baada ya kuwavua na pia kuwachakata. Hebu tutazame upya yale tuliojifunza. Kuhudhuria mafunzo kunaweza kusaidia kubaini changamoto zinazofanana wanazokabiliana nazo watu na kutafuta ufumbuzi unaowezekana. Kwa uongozi mzuri na kushirikiana katika chama ambacho kina viongozi waliochaguliwa kidemokrasia, mnaweza kupiga hatua za kimaendeleo na kushinda changamoto hizo pamoja. Kwa kuanzisha chama cha kuweka akiba na kukopa, mnaweza kujipatia rasilimali na kuendesha biashara yenye mafanikio zaidi kuliko kama ukiwa peke yako. Tumieni teknolojia ya kisasa kama vile vichanja vya juu ili kuimarisha ubora wa bidhaa za samaki. Jaribuni bidhaa mpya za samaki ili kuzipeleka katika masoko anuai ya samaki na kuwapa kile wateja wanapenda. Kwa kuongeza thamani katika bidhaa zako, unaweza kupata fedha zaidi na kujiongezea kipato. Kwa hiyo wanawake wote mnaonisikia, ingieni katika biashara ya dagaa ya jumla na acheni kuombaomba fedha za matumizi. Jiungeni katika biashara ya samaki. Jiungeni na hamtojutia. Msisite, jiungeni katika vikundi na kushirikiana. Kushirikiana ndiyo nguvu. Popote mlipo, kama mpo watano au kumi tu, jiungeni na mtafanikiwa kujiendeleza.